Rais William Ruto amewashangaza wengi katika kaunti ya Machakos kwa alichokisema kuhusu bei ya unga. Pia alisema mengi kuhusu maandamano yanayopangwa kurejelewa nchini. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo imewacha wengi vinywa wazi. Jina langu ni Kenny na hii ni Kenado Media kupitia YouTube ya Kenado Media. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa sikiza. Akiwa katika maeneo ya wote, Rais Ruto aliwahakikishia wakazi wa eneo hilo kwamba hivi karibuni gharama ya maisha itaanza kushuka. Hata hivyo, Rais alitaja sababu kubwa ya bei ya unga kupanda na bidhaa zingine pia kupanda. Nimekuandalia video hapa uitazame kisha nitakuwa nikirejea. Watu wa Machakos, siwacha niwaambie kitu moja. Mnajua watu wanasema ya kwamba oh mara unga mara gharama ya maisha imekuwa juu, na sio kwamba William Ruto ndiye amepandisha hizo vitu. Ni hao watu ambao wanafanya maandamano ndio wamefanya maisha imekuwa juu. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mambo na unga tayari nimeongea na Modavadi na nimeongea na Wetangula. Wao ndio walifanya unga ikapanda. Unajua wao walikuwa wanachukua mahindi, wanasiaga unga yote, wanaweka kwa manyumba zao. Hata kama ni kuwa waluya jameni, mwanaweka unga yote kanta 200 kwa maboma zenu. Hapana. Sasa tumefanya uchunguzi nikisaidiwa na ndugu yangu Raila Odinga, amesema ya kwamba amefanya utafiti na amejua mahali ambapo unga imefichwa. Unga na mahindi amefichwa katika nyumba ya Wetangula na jikoni ya Musalia Mudavadi. Sasa kuanzia leo, kuanzia kesho tunaenda kuchukua hiyo unga. Hata kuna waluya kama atuoni, lakini wao hawajaficha unga. Mbona kama nyinyi watu wa wote, nyinyi mmeficha maji? Mlikuwa mmeficha maji kitambo, lakini saa hizi mmeleta maji? Si maembe mnaletanga bila kuficha? Sasa mbona Wetana Mudavadi wanatufichia unga, wanafanya unga inakuwa bei ya juu? Hiyo namna gani hiyo? Tumekataa jameni. Nani anasema kwamba amekataa story ya Wetana Mudavadi kuficha unga kwa nyumba jameni? Nione mikono juu. Ningependa kuwashukuru. Kuanzia wiki lijalo tumeanza, mimi na ndugu yangu Raila Odinga tutakuwa tunaleta unga kwa wananchi wote. Hakuna mambo ya Mudavadi na Weta kuficha unga wakisema kwamba wao ni waluya.